Hey people, what's up? This is my name. My name is Joseph. So Calvin, I mean. My name is Calvin. So that's Calvin. Calvin na nyanya nilijipea. I guess nilijipea jina ya Calvin. So my real name is Joseph. So I am Calvin Tola. So even I don't know my name, I'm sure. I really don't know my name. So it happened that as I was a child, I was born in a dumping site. I was born in a dumping site, so I managed to raise myself up. Because I was born in a dumping site. My father and my mother, they both met on a dumping site. They due to the job of the that job of takataka. Kwa watu wanaizajua takataka ni nini. So kama nilizaliwa hapo, it all happened that ilikuwa kazi ngumu, by the way, ilikuwa kazi ngumu kuzaliwa hapo na hiyo mazingira. So as I was at age of 3, ka hapo 3 years hapo, a bit okay, sijui yangi babangu ni nani, lakini mamangu amestruggle ya sisi tukikuwa wadogo hivyo tukitrainiwa, but imekuwa long, it's a long journey. So kama nilikuwa mdogo, nilikuwa na trainiwa kuomba hivi do kwa barabara nikiwa mdogo. So we used to have a family like group ya watoto. Tunaambiwa mnaweza enda hivi. Everybody was a parent, by the way. Kila mtu alikuwa na kuta mahitaji zake. So hapo ndo nilijua enyewe. So my mother used to train me that kama utaona mtu, ukiona mtu unaweza muomba pesa. Unaona, at least unamwomba 5 bob. That was the year around the 90s. 2000, I was like 3 years. So we used to have a family, by the way. We used to have a family, a very big family. So even whatever you get, kila mtu anakujanga na yake mpaka mtoi. That's the ghetto life, by the way. I mean, nimelelewa ghetto. So mpaka mtoi alikuwa anakujanga na at least kakitu kwa meza. Juu, once umejua kuongea, ulikuwa unatrainiwa kuomba pesa, yani kufanya kazi. Unafanya kazi hata kama utaleta shilingi 10, lakini umefanya kazi. So that's the way life was. Tukagrow. My mother akapass. So when my mother passed, alipass nikiwa karibu 7 years. So I was not able to kujisustain vizuri, but things alinifundisha, and we have a family that kila mtu ni mama, kila mtu ni baba, kila mtu ni nini, yani as long as tunaishi together. Tulikuwa tunaishi watu wengi. So mlikuwa tunaishi watu wengi, but not that well. Zile za unaweza nini, ile haikuwa poa, yani haikuwa poa because it the dumping site mlikuwa mnatengeneza ma, tulikuwa tunaunda, by the way, tulikuwa tunaunda hizo majuala manini azawe kama vile naweza fikiria. So there is this lady yule tulikuwa tumezana naye sana, huyo ndo tulikuwa tunatembea naye pamoja. So tatukukua tunajuanga hata kuna nini, kuna mapenzi ama nini. So as we are growing, tunagrow tu vizuri. So since my mother alipass, nikabaki kwa mkono ya hao watu wengine. I don't know my father, I don't know anybody, but mother alipass. So mother kupass, nikasikia okay, ili disappoint, yani ile morali, kuna morali ingine madhango alikuwa ananipea, so I used to use it kwa ile confidence yani. So time hiyo vile alipass nikiwa 7 years, so I have no option juu sijui babangu, sijui kwetu, sijui nini. Nilikuwa tu, yani huko tu. Sasa nikiendelea kugrow, unajua kuna shule hiyo time, hakukuwa na shule, by the way. Sisi hatusomi. Sisi kusoma ni kuenda kwa barabara, unaweza ambia mtu anko nipee 10 bob ama 5 bob. Anko anaweza kuonea huruma. So this, we were not to be clean at that time. Unafaa ukuwe mchafu ndio mtu akuhurumie. So hatukuanga clean. So my mother, even mimi, maisha yangu yote nimekuja kukuwa msafi.
nimekuja kukonserve at age of 20. Okay, tukagrow. Kafika 12 years. So, since we dem tulikuanga close na yeye sana, tukaanza, yeye ndio hata by then ndianza hizi mambo zingine na yeye, nilijua hiyo mambo ingine na yeye. So, at 12 years, tulishajua, tukajua enyewe kuna kuanga hivi na hivi. Juu unaona enyewe, sisi tulikuwa tunaishi zile za unaona mtu anaifanya hapo. You can't avoid, unaweza angalia unaona tu mtu ameingia. Yani, tulikuwa au machokos, unaona, sisi kama machokos, tulikuwa brotherhood. So, mtu anaweza iapeni hapo, uwezi kufana kutu na kukona mtu hapo. So, we are family, yani kuna hiyo, madame, maboy. So, ina depend, uwezi kufana kutu mtu wako hapo. So, yeah, this girl, tuligrow alafu tukaanza hivyo. So, at the age of 12, tulikuwa tunaanza kuchanuka sasa. So, we tukaambiana tu sisi tuende tujitenge tuishi kivyetu, unaona, tuishi kivyetu hapo tu kwa Damson, lakini tutengeneze content yetu hivi. So I can't say nilioa, lakini tulimove in na huyo mdem. But huyo mdem anyway kunipenda, alikuwa ananipenda at the age of 12. She really loves me, so she really loved me very much. So it happened to anyway, we have to. Oh guys, before we continue, unaweza ni subscribe hapo channel yangu before we continue with the story. It's a long story by the way. Me, I guess nilioa at the age of 12. So my wife, as in Isaiah yuko hapa, ningekuonyesha my wife. So that's the angel amekuwa na mimi for long, with children, but sijasoma, mimi sijaenda shule. So hatukusoma. Tunaishingi tu, but hatukusoma. So we happen to tunaenda kuhustle hivyo, tunaokota machuma nini, matako zikikuja tuko juu nini. Unajua sometimes life inakuwa hard. Tunabora upate ya chakula, but kwa kuishi naye lazima ulale. Lakini so tukajua hizi kuokota machuma maspark chini nini, at the end of the day tunakuta kamia mbili yetu, kamia tatu. So tunatafuta kitu ya kula, hata kama ni kata tunakula, tunalala, unaona. So at 14, so tukiishi at 14, nilikuwa 14, unajua ni childhood. Okay, tulikuwa watu sana at 14. Yeah, it was 15 years, Udem alishika ball, of which I don't know how it happened, but at 15 years, Udem alishika ball. So we are like, tutafanya nini? Unajua bado si ni watoto, tutafanya nini? So, it happened, zile zawa. So hii sasa itatulemea, tufanya aje. I have to work hard at the age of 50. I have to work hard so to make ends meet. So nili manage by the ku okay, akikuwa na hiyo ball yake akikuwa na hiyo ball yake it was 2011 hapo, I guess. Unajua hizo time hatu kujua miaka ni nini, we boro lale, boro unini. So, I guess it's 2011 hapo. Sasa, Udem, enyewe 15 years ashashika ball. Sasa, what next? Ashashika ball. Unajua mimi hata sikuanga najua reaction. Kwanza aligonjeka, kagonjeka vibaya sana. Kagonjeka mpaka nikasema, ama ni kudedi ya na dedi. Aligonjeka. Kila mtu anatabika. Hatujui hata kama ni ball bado. Mtu anatabika. Mtu, yani, mpaka nika lose hope. Mimi ni kuenda kuwaso lapo inje, kubebana, kuiba machuma, kunini, kwa fence yao, nikipata kitu yako imekaa vibaya, nachukua. Yani, ndio at least ni make ends meet. Unaona? Ndio ni sati, yani,
Nasikianga hiyo story nasikia kulia maze. Nasikia tu kulia. Huyo dem. Paka kuna time. Tukapeleka. Okay, kuna nili have to explain kwa mtu akaniuliza na ni mtu tu hatukuwa tunajuana but nikamwambia mimi niko na msichana mwingine. Mimi nili open up tu kwa mtu mkubwa sasa. Sisi ni watoto lakini sasa mtu mkubwa. Nikamwambia nikilimdanganyanga ni sister yangu. Nikamwambia sister yangu anagonjeka vibaya sana na I don't know what naweza fanya nini. Unajua sasa mali tunapimanga chuma hizo. Sasa mali sasa tunapimanga chuma. So mtu tunapelekeanga nili have kumwambia. Nikamwambia ule sister yangu anagonjeka vibaya sana. Na sijui ni nini imefanyika. Nilimdanganyanga hivyo ni sister yangu. Akaniambia anagonjeka nini na he was by the way alitaka sana. Alitaka kujua ni nini na nini juu. Kumtu kugonjeka na alikuwa customer wake pia. So tukaona akaona na kuna vile anaweza saidia huyo customer wake. Sasa hapo tu ndio huyo ndiye alinisaidianga kanipelekea akampeleka hosi. Kumpeleka hosi apate ni ball. Hey, aliniambia na si huyu ni mtoto wenyu na ati nikamwambia eh ni mtoto wetu. Nao nani amempea mimba? Na aliniulizanga hivyo na mimi hata sijui mimba ni nini. Nani amempea mimba? Nikamwambia okay, acha nikuambie ukweli. Huu dem tumegrow tu na mimi sijui kama simjui, yani sijui hata mimi hata ukiniuliza mamake simjui. Na mamangu naye alipass. So tunaishingi na yeye tu. But vile tunaishi tunashare nyumba. Yeye kusikia hivyo na yeye ni mtu mkubwa alishikanisha. So akaniambia so una plan kufanya nini? Nikamwambia sasa mimi sijui vile nitafanya. Nikamwambia mimi sijui vile nitafanya so long as mimi kama naweza tibiwa kuwe poa tunaweza kaa tu tunaendelea na maisha. Jamaa aligaramia ndio, aligaramia akatibiwa, akapewa madawa so alikuwa na kunywa madawa hapo kwa hapo. Acha niita tu nyumba. Alikuwa anakunywa madawa hapo kwa nyumba. So that's all. Ikaenda akapona, ikakuwa normal, tumbo ndio hiyo inakuja kuja, kama tumbo inakuja kuja. Okay. Tumbo ikikuja kuja ikafika 9 months. So I have to save, by the way, I have to save hiyo kwa hiyo nyumba yetu hiyo ainanga mlango nilikuwa na save na kuna mtu anaweza jua. So nilichimba chini mali na ikanga hizo ma nguo zetu. Unajua tulikuwa tunalala juu ya manguo. Hatukuwa na zile. Kuna mattress ingine niliokotanga, by the way, niliokota mattress. So kao nakumbukanga niliokotanga umo, side za umoja. Kukota hiyo ilikuwa kwa lori. Saidza tukaiweka kwa lori. Hiyo ndio nilikuwa na tulikuwa tunalalia. Sasa ile siku kukota nilichukua kwa balkoni ya mtu. Nilichukuanga kwa balkoni ya mtu. So that hapo ndio tulikuwa tunalalia. Tuna nini. So nilichimba chini, nikachimba, nikaweka manguo chini vizuri. So nilikuwa na save kama ka 50 kama ka nini. Na save tu. Najua tuna expect. But by the way, by 15 nilikuwa nishaanza kukua mgumu. Nilikuwa nimeanza kukua mgumu sana. So at 15 I would do anything. So tuka nini hapo hivyo. Siku yake ya kuzaa sasa. Hey. Niliona shida. Ilikuwa saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku imemlemea. Sijui nifanye nini, tuko katikati ya takataka. Tuko katikati ya dumps inside Dandora. Yaani sijui ushawahi changanyikiwa. Hatujui tufanye nini. Hapo hivyo nikaenda kuamsha hiyo mbogi yangu. Hiyo mbogi yangu wakasema, hii ni shughuli tunamaliza tu hapa. Nikamwambia, hii bana na ajai jaribu bana siku ya kwanza. Nikamwambia, okay. Kama mnaweza niokolea, basi mniokolee. Kulikuwa na jamaa mwingine Kierere, by the way, by that time. So
aliangalia akasema yeye by there alikuwa age kidogo like 20 something hapo 20 something hapo yeye aka yani ali ili happen aka hey sijui vile alifanya aliniambia tulia bana, wewe ni mtu mkubwa bana, siku hizi umekuwa adult, uoni unakuwa mbuyu, hey, nikasema wewe enyewe sijazo enyewe mimi ni mbuyu, acha nijikaze. Na nikamuuliza, na akikufa haezi kufa, hii ni kitu kawaida, kwani tumefanya hii mara ngapi hapa? Hata wewe ulizaliwa hapa umezaliwa tu hapa. Nikamwambia sawa, hapo ikanipea karibu confidence kidogo. Kidogo hivi saa kumi usiku mi sasa naona huyu demu ruma juu sasa ile kulia nalia na ile vile ana blin ile kulia nalia na vile sijui kalitoanga nini niliona kitu kaa sijui kali yani huku kulikuwa maji huku mapaja kulikuwa maji sigani nikikumbuka vizuri. So siwezi hema hapa sasa, kitu inaniambia nitoroke niache huyu mdee mama nifanye aje. Nikachukua niko na guards, nikasema hapa wacha ning'ang'ane kama mwanaume. So nikajaribu kung'ang'ana sana. So kung'ang'ana hapo hivyo ndio nilimit ndio huyu jamaa sijui kalifanya nini, kakaeka sijui shuk alikaliekanga kitu kaa kijwala chini hivyo sijui kalikoka na mpaka nilikuwa nagombana naingiza alaingiza mkono hivi, mi namwambia wewe bana, nini unafanya bana, kwani unataka ku nini? Na bila naumia ai, akaniambia hiyo ni kupima mali mtoi yako ai. Nikashinda yani mimi nilikuwa yani Sijaiona kitu kaa hiyo. Sasa napima. Ananiambia sasa ako karibu. Wacha tungoje. Ai. Kungojea. Kalifanyanga mistake moja. Uzuri tu God ni kama alikuwa na sisi. Juu jamaa vile alipima akapima ikakuwa nakuja kana sukuma sasa zile shot na fanya mdema kwa na moral pia ndio ni hardcore, yani kwa hiyo life yeye pia ni hardcore. Kakuwa ataka sukuma akasukuma, bahati nzuri mtoi akatoka. Sasa wacha sasa ile kitovu sasa kukata kidogo hivi, si tulipeleka by the way tuli hiyo kitovu tukifunga na juala. So kukata nikaona anachukua kisu na anakata. Nakwambia jamaa alikuanga na roju. Mimi kuna vitu siwezi fanya. Kwa hivyo hii life yenyewe mimi nimeona shida. But still tuna survive. So before tuendelee, hebu subscribe hapo hivyo. So mtu hii kuzaliwa. Oi. Haya. Life must go on. Lazima tuendelee. Tukarap mtoi na manguo zetu zile zinalirarua manguo hapo hivyo by the way. Tukandrap mtoi, so it's like mama ana ya bado ako weak zile za nini. So nilikuwa na I have to go to hustle. Nikaacha mtu hapo kumwangalia. Saa zile siko mtu anamwangalia. So tulikuwa tuna change shift hivyo. By the way, life of hapo life ya nini dumping site ina watu wanapendana, huwezi umia. So ya alikuja, tulikuwa tunakuja kukaa pamoja, tunapea modem story nini. So tuko zile za tuko hardcore by the way. Kitu linishtua
at wiki moja. Who dem? Is the kwa siku tatu ama ni wiki moja? Siku tatu hivi. Alisha kuwa strong. Siku tatu siku ine alisha kuwa strong. So she can manage to do her things. But nilimwambia asitoke toke. Juu sasa, unajua sasa hiyo. Kuka na mtoi most of the time. So asitoke toke. So nilikuwa na mtoi ni mtoko. Hiyo kubaridi tulikuwa tunanini. So nikajenga. So anytime jioni I have to. Nilikuwa na nini. Kila jioni nilikuwa na wakishanga moto hapo inje. Because of hiyo baridi. Unajua ilikuwa filled. So hiyo baridi. So tuna. Hiyo moto nilikuwa na iwakisha tu. Ambia mama tulia. Tuta manage. Hapo ndo vile tuli survive. So mtoi akifika 3 years. So I have to teach him. Pia. Alikuwa boy. So we have to kumteach. Pia yeye. Akue yule wakuenda. Naeza mba kumi. Naeza mba kumi. So that's the life I nime grow. So mbora mtoi wangu sasa nini. So nilifanya hivyo unknowingly. By the way. Tulikujanga tuku kwa revu hivi. Mtoa akakuwa na 4 years tukiwa tukifikisha 20 tukaanza kusema inafaa tutafute nyumba. Tutafute nyumba tuishi sasa, tutafute doya nyumba sasa. Tukatafuta doya nyumba. Tunakumbukanga ni hapo kuna place inaitwa Dandora inaitwa Gitara. Kuna place inaitwa Gitara. So by that nyumba zilikuwa cheap, at least 2,000 unaweza pata kinyumba. But iko tu hapo karibu na dumping site. Wapo karibu na dumping site, so okay, kwa vile tulianza kuishi, wacha niwaambie kwa episode ya pili. So wacha watch my next episode, tutaendelea from hapo, niwaambie vile mtoi kalikuwa, vile tuliishi, vile tulianza hiyo life sasa ya kuishi kwa nyumba. Wacha ni kuje the next episode. Wacha nikate tu ende kwa the next episode sababu ya time pia. Naona betri yangu iki nini. Wacha tuone.